Ndio hivyo Helen, jiandae hapo na kuja kufuata, tunaenda kula bata wiki nzima. Mke utamwagaje? Ah. Asumbui, namwambia anasafiri. Atakubali kweli? Ah, akatae, akubali, shauri yake. Kwanza muda si mrefu nitamtimoni je kukaa na wewe mrembo. Sawa baby, nitafurahi. Okay, see you later. Sasa, mimi naenda safari. Nitakaa wiki moja. Unaenda safari wapi tena mume wangu? Sio biashara yako. Wewe una safari. Lakini mimi ni mkeo, natakiwa kujua kila kitu kuhusu wewe. Unapenda kunifuatilia sana mwanamke. Na ukiendelea, unaondoka hapo kwenye nyumba yangu. Basi mume wangu, pata basi hata kikombe cha kahawa kidogo ili uondoke uko umechangamka. Subiri nikuandalie kahawa mara moja, kaa pale. Naomba nisaidie kwa hili please, utatumia simu hii hapa sawa? Sawa, nitajitahidi. Vipi akigundua sauti yangu? Hawezi kugundua, afanya kila unachokiweza uweze kumkuasiliana naye, ufanye hivyo nilivyokuambia sawa? Okay. Utatumia simu hii hapa na leo nimeshaweka huko. Nitakupa mshahara miezi 6 kama tulivyokubaliana, sawa? Sawa boss. Hello? Hello, habari? Naitwa Commander Anderson. Afisa mkuu wa jeshi kanda Dar es Salaam. Nimekufuatilia kwa muda mrefu sana. Unawasiliana na mke wangu aitwa Helen na una mpango wa kwenda kuspend naye wiki nzima. Na hisi hajakwambia kwa ana mume ambaye ni afisa mkuu kabisa jeshini. Kukuthibitishia kwamba nimekufuatilia kwa muda mrefu na nakufahamu. Wewe jina lako ni kipi? Jina la babako ni Daudi Haule. Jina la mamako ni Evelyn Mapunda. Mkeo anaitwa Zebuu. Umezaliwa mwaka 1996. Unafanya kazi kwenye kampuni ya vinywaji. Umeajiriwa huko mwaka wa 4. Unatoka kazini saa 12 jioni. Siku yako ya off ni siku ya Ijumaa. Unaishi Tabata Kinyerezi, nyumba namba 304. Ambako gari ni timu ya 377. Sasa nakuonya. Nikiona tena text au call kwa simu ya mke wangu, nakusambaratisha kwenye uso wa dunia. Basi jiandae uende na safari mume wangu. Mungu akuongoze, safari njema. Ufike. Zebu. Mimi nimegailia safari. Unajua sasa hivi nafikiria ni focus zaidi na familia yangu. Safari sio muhimu kuliko wewe mpenzi. Jamani mume wangu. Kweli mke wangu, alafu mwite mlinzi. Ransom! Jo! Kobegi nirudishe ndani. Rudisha. Nambos. Mlinzi, kuanzia leo usimfungulie mtu yote geti ambaye umfahamu, sawa? Sawa boss. Alafu mke wangu nimekumbuka. Tumshukuru hata Mungu. Hata siku moja hatujakaa kumshukuru Mungu. Na anatupa wahi na pumzi. Tupigeni magoti tumshukuru hata Mungu kwa ajili ya familia hii. Baby, leo unaongeza sala. Ndio. Tunakushukuru Mungu baba kwa wema wote unaotutendea. Tunaomba ulete ulinzi baba katika familia hii. Tumekukosea mengi baba. Tunaomba jeshi lako la malaika walinzi waje tulinde katika kila tufanyalo na kila tuendapo Mungu baba. Tunaomba tubariki baba, tubariki familia. Kesi imekwisha.